Unajua ni kiasi gani nampenda kaka yako. Na sitaki kumkosa juu ya hili swala. Lakini kaka yako amekuwa mbishi sana. Hanielewi. Naomba unisaidie kuongea naye. Wenda akakusikia kwa sababu wewe ni ndugu yake wa damu. Shemeji. Mimi kwanza nikutoa wasiwasi. Lakini kaka yangu swala lake naomba uachane naye mwenyewe. Kwa sababu kaka yangu hashauriki na mtu azeni yoyote. Mimi ndo namjua fika. Sababu soma la kwanza mimi kumshauri kaka. Soma la kwanza mimi kumwambia kwamba kaka sasa hivi tubakia kubali matokeo, ufanye tu usala uganga basi mama tatizo yaishe, lakini haielewi. Sasa mimi nikiachana naye, nani atakayemsaidia? Au wewe ukiachana naye nani atakayemsaidia? Unataka waichizi? Hapana. Unataka? Wala siko hivyo, lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza kidogo moja. Kaka, mara nyingi namwambiaga, basi kaka, tufanye mpango twende kwa mjomba tukaliongelee swali. Haielewi. Eh? Mimi cha kukuambia tutakushauri kwamba achana naye. Mwache na maisha yake na wewe fanye maisha yako. Asmit. Niambie mpenzi wangu. Utanisamehe kwa nitakachoenda kukwambia. Kwa nini? Ni kuhusu ile tatizo ulinieleza juzi. Nimemweleza babangu akakataa kabisa kukusaidia. Anadai kwamba hawezi akamsaidia mtu asiyemfahamu. Ni bora ungeenda ukajitambulisha kwa kujua angeza kukusaidia. Na mimi natamani sana babangu akusaidie kwa sababu sipendi kukuona ukiwa na mawazo muda wote. Kwa sababu ukiumia wewe nimeumia mimi. Lilian. Babako yupo sahihi sana.
kusema kwamba hawezi kumsaidia mtu asiyemjua. Kwa sababu hakuna mzazi anayependa kumuona mwanawe yupo katika sehemu ambayo isiyofahamu. Hama yupo katika mahusiano ambayo hayana msingi. Kwa kweli mimi mwenyewe natamani babako nifahamu. Na ikiwezekana taratibu zingine zifuate. Na siku zote nakwambia kitu kimoja. Yote yanatokea au yote baba anafanya kwa sababu tu mimi sasa hivi sina uwezo, sina kipato. Kwa hiyo nashindwa jinsi gani mimi nije kujieleza kwenu na taratibu zingine zifuate. Lakini nashukuru Mungu hivi karibuni natarajia kuanza kazi. Na imani nikianza kazi kila kitu kitakuwa sawa. Na mambo mengine yote yatanyooka. Sasa tutamsaidia jevu kakako. Kuna swala kakaangu sasa hivi inaniwa ugumu sana nini cha kufanya. Lakini acha niangalie njia nyingine ya kuweza kutatua hili swala. Kikubwa nivumilie. Nasidi kuomba tena nivumilie. Basi tuombe Mungu wake wepesi juu ya hili. Aswa. Nakupenda sana. Nakupenda. Unajua na kitu nashinda kuelewa mzee. I don't know why, what can we do? Sasa ndugu yangu mtu anatutokea, anasema oh tubu. Unatubu nini mzee wangu? Maana watu tunatesana mzee wangu. Unasikia? Kama kuna kitu umefanya huko kwenu, umetoa kafara kimya kimya mwanangu, tunateseka wote, tunaomba tutubu kwenye mkosi wako, mimi na mimi jumlisho mwanangu sitakuelewa. Kwa hiyo nakuomba tu, say confess. Daddy confess. Bana kumbuka kina maiti Maria zamani. Walikuwa wanaambiwa na watoto wao waliotelekeza huko matukoni kwa mazao kitambo. Sasa naomba wewe mwanangu sema ukweli mwanangu. Hata kwenye hilo swala la kuhisiana, ungejua mimi ninavyokuhisi wewe ni unaingia mule mule kwenye mitego. Kwa sababu bwana wewe ulikuwa ni mtu ambaye shababalo mtaa mzima unakujua. Ghafla bila sababu za msingi, ukaanza kuvaa nguo za habari za vitenge. Ukaanza kuvaa hayo mashati yako na vimatarashia ambavyo zilikuwa sio kwenye zako, ilikuwa bishoo nzuri. Sasa kama mganga wako amekuwa majeti yako, umeshindwa kuyafuata vizuri masharti, ndio yanakupoteza, yananipa mimi wakati mgumu kuona vijitu vya ajabu kama hivi. Ndugu yangu useme. La pili kuhusu mkeo. Mkeo kaja hapa akachukuliwa na zombi. Pia lile swala bado nalifikiria, yawezekana yule demu wako ni demu jini ambaye naye anageuka geuka vampire, ila anarudi katika uhalisia wa binadamu. Ndio kachukuliwa, mume wake kamfuata akaja kumchukua. Pia inawezekana hiyo. Wewe acha bwana. Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja mzee. Asa hapo tunatubu nini hapo mzee wangu? Haya, wewe unajua cha kutubu. Yaani hapo sasa kwenye kutubu ndo yaani mimi mwenyewe bado najiuliza. Na anapotokeaga basi na ile mikwa yake basi. Tubuni. Sijui. Kaambieni wazazi wenu. Asa wazazi wetu wenyewe sisi ni washafariki. Tunaendaje kwenye kaburi? Tuanze kuzungumza habari ya eti kumwekesha baba kwa kwenye kaburi, kaburi likaonekana kulimwezaje. Asa sio na hilo mzee. Hakuna kitu kama hicho. Hakuchangaa. Kaambie jini wako bwana. Mama. Ah! Hata kodi ile baba ndio na baba baba na sisi kama unasikia baridi nani basi unasikia baridi vimeanza vimeajabu vya watu ya ogoge baba tunichukue wewe sina maonesha mkono wewe kuweza sijajua maana hii nyumba sasa hivi changu ni Mas boni, nipo. Ah, mwambie aondoke ni boni. Mwambie aondoke ni boni. Sio yeye bado kuja. Ah. Zombie. Unajiita zombie, unamjua Dimondi. Sasa sikiza mwanangu nikwambie. Sisi hapa wenzako tuelewe tunachoendelea. Wengine siku zilizotokea ndio tubu. Haya basi tupangilie kodi mzee wangu. Haya tunamdulia nani? Kuna mtu kaua? Au kuna mtu kafanya nini hapa mpaka tukuzungumzie nini mzee?
Usiwe kama na mchambaji kama ashabuka kufikia cha nini? Azungu alijakopa. Na leo masiara. Ah. Eh? I don't know. Yaani hapo mbembe mchana inatakiwa upatishe ile misemo ya kimua nyani usimtazame machoni. Tukamnataka ipata. Leo kumbe nimesema kweli. Tupige alafu tuambie ukweli. Kitu ambacho kinatuzimu zizi. Ila siku naomba tutumwe tunyoje kutumwa mzee wangu, eh? Najua pombe haijengi mtu kwa mtu. Tunakupa kimoja kikali, tunakuchanganya na energy. Ukipiga hiyo lazima akili imuvige mzee. Vipi tena anakuambukiza vampire au kakungata shingoni? Sasa kumbe I'm going to go to the house. Watumishi wa Mungu mliolala na wapitisha neno la Bwana, nyanyukeni mkalipokee. Nawaambia ni nyanyukeni mkalipokee huyu. Siku za mwisho zimefika. Na watangazia ufuko wa Bwana unapita mitoani mwenu, malangoni kwenu. Aliyelala yoyote, siku za mwisho zinakufika. Kwa nini usiamku kulipoka neno la Bwana? Kwa nini kabisa nawauliza? Ni mimi pekee nimetumwa kwa juu yenu. Mwokozi alimtumwa Bwana wetu Yesu Kristo pekee wa Mungu. Akafa kwa juu ya dhambi zetu sisi wanadamu. Sasa kwa nini na sisi tulote ule kwa wachungaji? Watu wema kwa leta neno la Bwana. Kwa nini msitusikilize? Tumishi, naweza kutoa neno? Ah, sawa ni chako leo naweza enda. Nauliza tena mtumishi wa Mungu. Ni chako leo naweza enda. Tazama watu wako wanahangaika baba. Ila nashukuru. Yote ni majaribu na ni lazima ni yapokee na kuyasikiliza. Katika jina la Yesu mwokozi wa maisha. Ndio kuna uchungaji kweli, utapeli. Misho ingine bana. Basi. Oya vipi? Umekucha. Wema. Hey. Sawa. Eh, binadamu we. Ndio. Sema hapo. Eh, binadamu na nuksi sana.